Tuseme Ibra ameendelea kushindana na Ivan, unamkosea Ibra, unamkosea sana. Mmoja Ibra na mashabiki wake ana muziki wake, Rayvanny na mashabiki yake ana muziki wake. Mashabiki wa Ibra tofauti na mashabiki wa Rayvanny. Mshapata eh? Alafu huwezi kufananisha maji na mafuta. Vitajitenga tu. Nani maji ni nani? Au unauliza taarabu Pemba tena? Ushaanza kuchanganya mafuta na maji. Haiwezekani. Ibra na watu wake, Rayvanny na watu wake. Kikubwa tumpongeze Ibra kwa kuombwa korabo na Davido, msanii namba moja Afrika baada ya Konde Gang. Okay, sasa hivi Ibra unamwona wapi katika Live International? Sio unamwona wapi? Sema Ibra anakwenda kutuwakilisha vipi Tanzania na East Africa? Rudia swali lako. Ibra anaenda kuwakilisha vipi katika mashindano ya kimataifa labda? Sasa hivi Ibra ndio inakuwa Ibra anavyoonekana ndio sasa ni msanii ambaye anaandaliwa baada ya kizazi chetu sisi kupotea. Na Harmonize amemwambia kabisa wewe ndio unapokea mikoba ya vizazi ambavyo vitafuata. Yule ni miongoni mwa wasanii ambao watakuja kutubeba sasa baada ya kizazi chetu sisi. Mimi na wewe tukipotea kuna kizazi kitakuja na digitali zao, sio hizi za kwenu. Zitakuja na digitali zao, sasa Ibra ndio atakuwa kinara wao kwa sababu unaona muziki wake anaofanya. Angalia mtoto ana haiba, anavutia ukimtazama tu. Nimejaribu siku moja kutembelea DM yake, wallahi wakina dada mwacheni ule mtoto. Wakina dada wa Bongo Movie mwacheni Ibra. Nimekutana na DM ambazo unaweza kukimbia. Okay, Mwijaku ni mshikaji, karibu sana Harmonize. Harmonize sasa yuko Nigeria, anaenda kuandaa albamu yake. Albamu ya Harmonize inayokuja, unaizungumziaje na unalipa nafasi gani katika muziki wa Bongo Flava? Wanasema weka mbali na watoto, hata upande wa pili watasikiliza. Nakwambia kwa leo nilikaa na ndugu yao mmoja, anakuambia nyimbo za Harmonize zina mkonga mnyoyo. Nani huyo? Baba Levo. Wanakwambia kwa sababu kwa kweli sikubali mtu anaimba muziki mzuri. Kwa hiyo nikwambie tu albamu inayokuja, ukiachana na Afro East ambao hadi sasa hivi bado haja utamu wake haujaisha, albamu inaoandaliwa sasa hivi, weka mbali na watoto. Hii kitakuja kizazi kingine na vinyinyi vyetu vitakuja kusherehekea albamu hii. Nikufiche tu kuna nyimbo 14 huku saba huku saba, upeleki mbele hata moja. Mimi nimepata bahati ya kusikiliza nyimbo 10. Nyimbo 10 na ukiingia kwenye gari yangu ndo playlist yangu hiyo. Nyimbo 10 ambazo hazijatoka. Sasa wewe ukipata nafasi ukizisikiliza, shikeni adabu ndugu yangu. Tumwacheni Makonde. Ameamua kuiteka dunia, ameiteka East Africa. Tumwache Makonde. Wote tunyoshe mikono juu kwa pamoja. Levo nyingine ile. Wewe jifikie mpaka babu zetu. Mimi Kazura Mimba wanacheza attitude. Kazura Mimba Kigoma. Watu na wazazi wao wamekimbia, lakini bado ina click kwenye vichwa vyao. Asante ndugu mwandishi, Mungu akubariki. Zungumzia mwisho attitude, ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Ulitegemea ile attitude kuwa ni ngoma ya dunia kama hivi sasa inavyohit? Sasa msanii mkubwa lazima atoe hit song. Msanii mkubwa unategemea atoe nyimbo gani sasa? Angekuwa ametoa underground ndio ningejiuliza hii attitude ita hit. Lakini mtu aloimba nyimbo ni msanii mkubwa. Msanii mkubwa duniani. Unaposema msanii mkubwa duniani anaimba vitu ambavyo vinakwenda duniani. Tumemtoa Awilo sisi. Alipotea tumemrudisha kwenye ramani. Konde kamlegesha. Tumemtoa sisi Awilo tumemrudisha kwenye ramani. Wewe ulikuwa unamjua Awilo? Wewe si mzaliwa 90 ulikuwa unamjua Awilo? Sisi tumekuletea Awilo mjue. Huyu ndio Awilo wa kizazi chetu sisi. Tumemleta kwako. Hiyo ndio maana halisi ya msanii. Kwa tegemea pia Angel Angela anakuja na collaboration ya Awilo huyo huyo itakuwa. Yule ameimba na Victoria Kimami. Lakini pia Angela nimekuibia siri. Mimi ndio nimekwambia sasa ameimba na Victoria Kimami yule Mkenya yule. Hit song kubwa. Unauliza taarabu Pemba, nikushukuru ndugu mwandishi. Tumeona imegeuka kuwa Konde Gang baada ya K. Sasa muulize kule yeye ataandika nini, Hadija? Yeye ataandika Hadija. Sisi tulikuwa tunajua toka mwanzo tuna akili. Unapoingia kwenye mapenzi, ingia kwenye mapenzi ukiwa na akili timamu. Ukiingia kwenye mapenzi, tanguliza akili kabla ya mwili. Harmonize alitanguliza akili kabla ya mwili. Akasema hapa la. Mtoto ataka na Kajala ndio alimlazimisha Harmonize akajichore tatu. Akasema sasa kwenye hili wacha mimi nijichorekei, lolote likitokea nitaunganisha Konde Gang. Na niliwahi kulisema hili. Sasa yeye abadilisha andika nani, Hadija? Na ni mawazo ambayo kama management mliamua kumshauri Harmonize, bwana sasa weka Konde Gang, au ni yeye mwenyewe tu ghafla? Toka mwanzo Harmonize hakuweka kwa ajili ya Kajala, hiyo I'm telling you. Toka mwanzo hii kaa ukijua aliweka K kwa ajili ya Konde Gang. Nyinyi ndio mlidefine ameweka kwa sababu ya Kajala. No way. Sasa H ya Kajala labda ilikuwa ina define nini? Hadija. Ha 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 ha.